Habari. Welcome to our Financed Monday episode. Na leo ni Jumatatu tarehe 26 mwezi wa 8. Kwa hiyo karibuni sana. Na leo nilikwisha ku advertise nikasema kwamba tutaongelea njia za kulinda fedha zako kidijitali. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia namna ambayo tunaweza kuwa salama kifedha kwa kulinda fedha zetu, taarifa zetu binafsi ambazo zinaweza kukupelekea ukaweza ku access fedha zetu. Kwa hiyo namna gani tunaweza kulinda fedha zetu kidijitali. Kwa hiyo ilinibidi nitafute mtaalamu wa masuala hayo ya digital and cyber crime and cyber safety and all that, ili aweze kutupatia tips za namna ambavyo tunaweza kulinda fedha zetu, lakini pia taarifa zetu ambazo mtu akizipata anaweza kuzitumia ku access platform zingine za kifedha ambazo zitampeleka yeye kwenye kupata kuingia kwenye pesa zetu, sawa eh? Au kufikia pesa zetu, kufikia savings zetu, kufikia labda mali zetu, na wakaweza kuzihamisha. Tumeona watu wanazihamisha kidijitali, we unakwenda kuangalia pesa zako, unaambiwa pesa haziko. Kwa hiyo tutakuwa tuna mgeni ambaye atakuja kutuelimisha ni vipi twende salama katika huo uwekezaji. So naomba niweze kumuinvite aweze kuja aweze. Kuja kwenye kutupatia madini, ni jinsi gani tuendelee kubaki salama tunapokuwa tunatumia digital platforms katika kuweza ku access fedha zetu na kubaki salama. Habari. Unaniona? Yeah, nakusikia. Okay, unatusikia pia eh? Ndio. Okay. Nimetoka kuwapatia introduction ya topic yetu ya leo. Kwa hiyo naomba tuwe ujitambulishe ni nani, unafanya nini, alafu tutaanza mjadala wetu. Karibu. Okay, asante. Nasikika lakini? Vizuri kabisa. Okay. Naitwa Godwin Haruga na wafanya kazi ya taasisi inayoitwa Cyber Shield Tanzania. Ni taasisi ambayo inajishughulisha na kutoa huduma za usalama wa kimtandao pamoja na kusema tunasema kudevelop program mbalimbali ambazo zinaweza zikatumika kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi jamii kwenye mitandao kama website pamoja na mobile apps. Kwa hiyo nimepata nafasi kutoka kwa dadangu Amina kujumuika na nyinyi ili tuweze kushare uzoefu kidogo kuhusu mada hii ya leo ya ulinzi wa fedha kwa njia ya mitandao. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ni mada yangu tazungumzia mambo makuu matano. Kwanza tutatoa utangulizi mfupi wa nini tunamaanisha tunaposema ulinzi wa fedha za mtandao au financial security, digital financial security. Lakini tutaangalia pia zile hatarishi za zile hatarishi ambazo zinamkumba mtumiaji wa hizi digital platforms kwenye kufanya biashara au shughuli zingine ambazo zinahusiana na financial transaction. Tutaangalia pia ni namna gani sasa tunaweza tukakinga ili tusiweze kuhakikisha kwamba fedha zetu au shughuli tunazozifanya kwa njia za mtandao zinatuacha salama na tunaendelea kupata kile tunachokitegemea. Lakini tutaangalia pia ni namna gani unaweza ukafanya pale ambapo umepata na changamoto ya taarifa zako za kifedha kufika kwa watu ambao sio wahusika wa hizo taarifa. Lakini pia tutaangalia kwa umakini zaidi namna gani tunaweza kudeal na situation kama za udanganyifu wa kimtandao ambao umekuwa ni swala pana kidogo katika mazingira ya siku hizi. Kwa hiyo tunavyozungumzia ulinzi wa fedha za kimtandao au digital financial security,
tunasema ni mjumuisho wa njia mbalimbali ambazo zinahakikisha kwamba rasilimali fedha zilizopo kwa njia ya mtandao, kwanza unakuwa na faragha kama mtumiaji, kwa maana ile personal privacy, kwamba unaweza ukaamua ni nani atumie fedha zako, ni nani atumie taarifa zako, azitumie kufanya nini na hazitumie muda gani na wapi. Kama una uhuru na mamlaka ya kuweza kufanya hivyo, basi tunasema kwamba una financial privacy, kwamba wewe unaweza ukaamua ni muda gani taarifa zako ziweze kutumika. Lakini pili, tunazingatia uhalisia wa taarifa za kifedha ambazo wewe unazitunza kwa njia za kidijitali. Kama taarifa hizo haziwezi kubadilishwa na mtu yoyote ambaye sio mhusika, kama ni salio, hatumiliki majina, akaunti na kadhalika, kama hizo taarifa zitakuwa haziwezi kubadilishwa na mtu ambaye sio mhusika, hapo pia tunasema kwamba ulinzi una usalama wa mali au fedha zilizopo kwa njia ya mtandao. Lakini ya mwisho ni pale ambapo tunasema kwamba hizo taarifa au fedha zinaweza kupatikana wakati wowote na mahali popote, pale ambapo mtu mwenye mamlaka ya kuweza kuzitumia au kuzichakata na vihitaji. Kwao tukiwa na hivyo vitu vitatu vya msingi kwenye taarifa zetu zilizopo mtandaoni za fedha na binafsi, basi tunasema kwamba kuna ulinzi madhubuti wa kimtandao au kijumla, tunasema ni personal financial security. Kwa hiyo sasa naomba niulize swali ndio kabla haujaendelea. Na asante kwa ajili ya hiyo definition, umetoa definition nzuri ambayo imeshiba, lakini hapa mwishoni ulisema ili kuweza kuwa na financial security lazima kuhakikisha kwamba taarifa zangu haziwezi kufikika au kubadilishwa na mtu mwingine. Nitakapokuwa na hiyo guarantee kwamba taarifa zangu haziwezi kubadilishwa ama kufikika na mtu mwingine, nikakumbuka sasa, kwa sababu mimi leo nimekuja kwenye session nikiwa na jambo langu moja kubwa, kwamba nimekumbuka sasa kuhusu ile tunasema password za kutumia. Je, hapa unaweza kutuambia hapa au sisi kama umetuandalia hapo mbele, kwamba katika kutunga au katika kuunda password natakiwa nizingatie nini password yangu iweze kuwa ni strong kiasi kwamba haiwezi kufiki, yani mtu hawezi kuibadili wala haiwezi kuchezewa mpaka. Unajua kuna mtu mwingine anakuangalia alafu anabashiri, labda umeandika hivi, anatesti mpaka mara ya mwisho anakuja unakuta kweli ATM inafunguka, email inafunguka. Kwa hiyo characteristics za strong password ni nini wakati nataka kuset password? Okay, nashukuru kwa swali zuri. Nafikiri ilikuwa ni sehemu ya mjadala wa mbele wa kitu gani tunaweza tukafanya, lakini kwa kuwa umeuliza mtaani kujibu moja kwa moja kwamba kuwa na strong password au kuwa na nywila imara ni hatua mojawapo ya kufanya mtu aweze kuwa salama kwenye zile platform anazozitumia, lakini haimgarantii mtu wa 100% kwamba atakuwa salama, kwa sababu password kama ulivyosema kwamba ikitokea mtu amebashiri, basi moja kwa moja anapata access na ile platform anayoifanya. Lakini pamoja na hilo, bado tunatia mwito kulikuwa na password imara ambayo inakuwa na uwezo wa kustahimili hizo taharuki za mtu kuweza kubashiri. Sasa password imara ni password ya aina gani? Moja, tunasema ni password ambayo ina urefu wa kuanzia 12, kwa maana zile karakta 12, yani ni labda nikisema Godwin 1, 2, 3, nikihesabu zile herufi pamoja na mchanganyiko wa zile namba zile angalau kuanzia 12. Kwa hiyo hilo ni swala la kwanza, kwamba password kuanzia 12. Kwenye platform zingine ambazo zinazingatia sana ulinzi, wanaanza kuzungumzia kuanzia 16, lakini standard way tunasema ni character 12. Ukisha kuwa na hizo karakta 12, then tunakuja kuzungumzia sasa tabia za hizo karakta. Kama la pili, lazima uwe na mchanganyiko wa herufi kubwa na herufi ndogo ndani ya hizo karakta zako kuanzia 12. Unaweza ukaamua 6
zikawa herufi ndogo, alafu labda nne zikawa herufi kubwa. Baada ya kuchanganya herufi kubwa na herufi ndogo, tunashauriwa pia kuwe na vile tunasema ni special characters, kama alama ya kuuliza, alama ya mshangao, reli. Kwa hiyo ukizingatia hizo karakta 12 zikawa na hizo tabia tatu, tunasema angalau umefikia ile model level ya kuwa na password imara. Lakini pamoja na hayo, unatakiwa password hiyo iwe unique, yani iwe ni kipekee. Kwa maana gani? Kwamba password unayotumia kufungua akaunti yako labda ya Alibaba.com iwe ni password tofauti na ile unayotumia kwenye Instagram, iwe tofauti na ile unayotumia kwenye platform nyingine. Kwa hiyo ni sifa, yani iwe unique, kwa maana kila platform iwe na password yake, kila password iwe na hizo tabia. Lakini la mwisho tunasema ni kwamba isiwe password ambayo mtu anaweza akafikiria. Unaweza ukaunganisha hizo karakta zote, lakini kwa mtu anayekufahamu au anayekujua bado akawa na uwezo ule wa kugesi ile password ambayo umeweka. Kwa hiyo hizo ni tabia nne za password imara. Kwanza iwe na karakta kuanzia 12, lakini hizo karakta ziwe na mchanganyiko wa herufi kubwa na herufi ndogo pamoja na zile special character, lakini ile ni ya kipekee, kwa maana kila platform iwe na password yake. Lakini la nne na la mwisho la msingi, kwamba isiwe ambayo inaweza ikafikirika. Nafikiri nitakuwa nimekujibu. Yeah, umenijibu na swali lingine, lakini nitauliza mbele. Tuendelee jamani, ambao mnatufuatilia, asanteni sana. Naona kuna Frenki Kapinga kaingia, asante. Kuna Gracie Kashununu kaingia, thank you. Kuna Yusco CCTV Solutions, asante, karibu. Financial Bold Community, karibu. Gratian GK, Ivil Bilali, karibuni. Kama mna maswali, leo tunaongelea namna ya kuwa salama kwenye kidijitali, namna ya kuhakikisha kwamba pesa zetu ziko salama. Kwa hiyo nikaona mtu wa kutusaidia vizuri atakuwa ni mtu ambaye kidogo ana hiyo cyber security analysis na mambo kama ya KIT. Kwa hiyo ndo tuko na ndugu Gwebin hapa, tunaamini kwamba atatusaidia na ameshatupatia definition ya digital financial security ni nini, lakini ametupatia characteristics za a very strong password. Strong password ni kitu gani? Naona kidogo internet yake imecheza, but it's going to come back. Ila kama una maswali jamani, naomba uulize. Na kama password yako ya M-Pesa, password yako ya ATM, ukienda kwenye ATM, umeweka mwaka wako wa kuzaliwa, naomba uende ukabadilishe. Mwaka wa kuzaliwa hatuweki kama password kwenye masuala ya ku-access financial services. Kwa sababu mtu anaweza akakuangalia akajua ulizaliwa mwaka gani. Anaweza akakubashiri akajua ulizaliwa ndio wale watoto wa 2000. Kwa hiyo kama wewe ni mtoto wa 2000 alafu umeweka password ya 2000, basi jua kwamba kuna watu watakuotea na watakupatia. Kwa hiyo alikuwa anatupatia characteristic, mimi nimezishika. Amesema lazima iwe characters 12 mpaka 6, lakini herufi kubwa na ndogo uchanganye. Special characters, kama utaweka question mark, utaweka exclamation, utaweka underscore, anything, utaweka special character, lakini iwe unique. Usiweke mwaka wa kuzaliwa, mwaka wa kuzaliwa is not unique. Mliozaliwa mwaka 2000 mpo wengi sana, lakini pia isiwe rahisi mtu kufikiria, sawa? So mwalimu wetu ngoja aje ili tuweze kuendelea. Naona bado hajarudi hewani, lakini I hope mmeelewa. Na karibuni mtupatie ushauri, labda kama una opinion nzuri au wewe password yako umefanyaje na unaendelea kujilinda vipi kwenye swala la digital financial security, ili usipoteze fedha zako, lakini watu wasiwe na access na your personal information, your personal data, kwa sababu wanaweza wakatumia then waka access uwekezaji wako, alafu ukaje ukaanza kulia kwamba pesa zako zimepotea. Kwa hiyo ngoja tumkaribishe tena mwalimu aje tuweze kuendelea. Alikuwa ameshaanza, lakini karibuni for comments, naona muulize maswali. Msisahau pia kutufollow kama bado hamjatufollow, na tunaendelea na mjadala. Ngoja niendelee kumkaribisha mwalimu. Naona no. It happened.
Kwa hiyo karibuni, lakini nataka mwalimu akija aweze kuja kutujibu swali kwamba mtu ukiwa una sehemu nyingi sana za kutumia password unatakiwa ufanyeje? Ukiwa una sehemu nyingi za kutumia password, nini kifanyike? Kwa maana ya kwamba utumie password moja kwenye platform zote, yani akikupatia amekupatia kote, au labda utumie password kwa mafungu, maana kwa kweli vitu vinavyohitaji password ni vingi, na akili zetu kukumbuka hizo password zote inakuwa ni shida. Naona Godwin anashindwa kujoin. I don't know what is wrong. Let me try. I hope ataweza kujoin. Jamani, tunamsubiria mwalimu, naona IT tunapata changamoto ya kimtandao. Kwa hiyo atakapofanikiwa kurudi tutaendelea. Nimemtumia request bado haja accept. Kwa hiyo ndo nilikuwa nasema unawezaje kuweka password. Kwa mfano nitakutajia sehemu chache ambazo inabidi uwe na password. Kwa mfano una ATM card, unatoa pesa kwenye ATM, lakini pia una internet banking. I think hapa inabidi password zifanane, kwamba labda una app unataka kuangalia salio. Kwa mfano mimi nina NMB mkononi, nataka da kuangalia, lakini na internet banking pia ya NMB. Lakini pia unakuta una hizi financial services, una M-Pesa, una Tigo Pesa, kote huko panahitaji mtu awe na password. Lakini UTT huwe tunakuwekeza UTT uwe na password yake. Ukienda kuwekeza na Faida Fund pia uwe na password ya kuweza kuingia kwenye ule mfumo wa Investors Management Services, ambapo unaenda kuangalia uwekezaji wako. Lakini kwenye UTT AMIS, either utatumia simu ya SSD uingie kwenye Sim Invest, ama utumie app ya UTT. And then huku kwingine una hisa kiganjani, ile app ya DSE ambayo tunatumia kwenye kuwekeza mambo ya hisa, na kwenye pia unayo hisa kiganjani. And then una email, ambapo hata kuna baadhi ya financial information unatumia kwenye email receipt na kadhalika. Sasa hizi password zote kichwa kimoja, inawezekanaje? Tulikuwa tuko tuna mwalimu hapa atuelimishe tunafanyaje, au mimi nitoke niingie tena kwa sababu naona mwalimu anashindwa kujoin. Ndio maana tukamwalika hapa aje atusaidie tunakuwaje makini na hizi taarifa zetu kwenye mitandao ya kijamii, ili tuweze kulinda fedha zetu, kwa sababu mtu akipata access ya taarifa yako anaweza akaitumia then aka access pesa zako na akaweza kuzitoa, na ukaenda ukaambiwa hakuna salio, ukafikiri una hisa, kumbe kuna mtu alipata access akaingia akauza, sijui kama atakuwa ameweka bank account, unakuta hisa zako hazipo. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, ndio maana nikaona ni muhimu sasa tupate hiyo elimu ya namna ya kuishi safe kwenye hizi digital platforms wakati tunafanya huduma za kifedha. Na tulikuwa na mtaalamu ametumeanza vizuri, lakini naona network, sijui kama ni internet, tumeshindwa, anashindwa kurudi. I don't know what is wrong. Naomba nitoke afu niingie tena. Mwalimu tumempoteza. Okay. Sawa. Thank you. Ndio tutafuta namna ya kumuingiza mwalimu tena.